Swali, waheshimiwa wabunge, tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Nimwite sasa Mheshimiwa Daktari Jason Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, aulize swali lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 113 lipate majibu ya serikali. Majibu ofisi ya Waziri Mkuu. Najibiwa na Naibu Waziri Rahma Riyad Kisuo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Jason Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ili kuhakikisha vijana wanapata ajira za kutosha. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kubuni na kutekeleza programu mbalimbali zinazowawezesha vijana kujifunza kwa vitendo kupitia sekta zinazozalisha ajira kwa wingi, pamoja na kufanya maboresho ya sera mbalimbali ikiwemo Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 toleo la mwaka 2024 na Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Aidha, serikali inaendelea kukamilisha mapitio ya Sera ya Taifa ya Ajira ya mwaka 2008 kwa lengo la kukuza fursa za ajira. Vile vile, serikali imekuwa ikiwezesha upatikanaji wa ajira kwa vijana kupitia ujenzi wa miundombinu ya miradi ya kimkakati inayochochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadhalika serikali imebuni na kutekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi kwa lengo la kuwezesha nguvu kazi kupata ujuzi stahiki ili kumudu ushindani katika soko la ajira, ambapo hadi sasa Watanzania 168,657 wamenufaika. Pia serikali inaratibu upatikanaji wa fursa za ajira nje ya nchi kwa njia rasmi, salama na zenye manufaa, ambapo vijana 6,367 wamenufaika katika mwaka 2025-2026. Sambamba na hayo, serikali inatoa mikopo yenye masharti nafuu kwa vijana kupitia mapato ya ndani ya halmashauri na mfuko wa maendeleo ya vijana, pamoja na kuboresha sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410 inayotoa upendeleo wa 30% katika ununuzi wa serikali kwa makundi maalumu yakiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha. Mheshimiwa Daktari Jason Rweikiza, maswali ya nyongeza. Nashukuru kwa majibu Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, je, utakubaliana nami kwamba kutokana na uwepo wa vijana wengi sana wasiokuwa na ajira, ni dhahiri kwamba mipango yote iliyopo haijafanikiwa katika tatizo hili? Na swali la pili, nilitoa ushauri huko nyuma kuhusu makambi ya kilimo kwa vijana. Si kweli kwamba kama ingetekelezwa tatizo hili lingeisha kabisa na kuondoka katika taifa hili? Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kujibu maswali mazuri ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Awali, tunakubaliana sote kuwa swala la changamoto la ajira si Tanzania pekee. Hili ni swala la dunia nzima. Lakini serikali imeendelea kutekeleza programu na mikakati mbalimbali kama nilivyoeleza kwenye jibu la swali la msingi. Hata hivyo, kwa mujibu wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024, kiwango cha ukosefu wa ajira nchini kimepungua kutoka 8.2 mwaka 2020-2021 hadi 6.2 mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kupanga na kutekeleza mipango na programu hizo na nyingine ili kuendelea kupunguza tatizo la ajira nchini. Lakini vile vile, swali la pili, serikali ilipokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge na moja ya utekelezaji wake ni programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora ya BBT
kutoka Wizara ya Kilimo, ambapo vijana wanaendelea kunufaika na programu hiyo. Aidha, serikali itaendelea kuweka mikakati na kutekeleza kwa lengo la kupunguza tatizo la ajira nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha.